Watu wa Mlima wameanza ya one man one shilling, one man one vote one shilling. Kama tunaona kweli hiyo ndio watashika, sisi pia tutataka tuongeze. Wakili muambie sasa ikue one man one vote one cow one acre one in one river one nini, mpaka kila mtu akuhakikisha amewekwa ndani ya hiyo kitu. Asante, Mungu awabariki.